Gakomboa kanyumba na alikuwa kana shilingi 500. Mm. Iki nyumba yangu. Nyumba korova. Moja korova first floor. Karogo cha kulina chi stairs siga. Mm. Nyaro. Ndaka conductor. Mm-hmm. Nakimbisha natoa gari mta hapa tao napeleka suneka. Achatu akonto mukabara. Ekaro the launch, the day of the launch. A movie kerega ndago play. Mhm. Ebi ndumbire na alikuwa na didn't find them funny. Omonto ko mwo hotel aga kipi. Oma kwati flash ro weka kando. There was a DJ man alifanya fanya hivyo. Dikango cha koko teranga. Umoja. Eh dikango cha grabu ga teranga. Aje aje ni ene gine ke. Ja teranga ki. Daima mimi Kenya. Mwana inchi mzalendo. Akamanga ngana. Ngakumi wara rangi gina akara. Na kwa tebuli kamuizi. Ngabere murugete kamugwata tipobu. Agenda kuri pandozi. Atwa kuna babu jo mosa yansi akidomera WhatsApp ya yanega kare ari marani. Ekina grupo ki credit. Musa yansi akate ya tali bono. Na initially grupo inja akatagire na post video. Ibare wote na ugoto kurira bundles. Ore aido. Sai beto ngengo ya bandu cross school. Yes, ongengo. Tadi ama der. Ongengo ngi betu guru sukuru kan to kadia ka aku buka. Lari kai betu guru sukuru. Ga jangka mena kar ku mojinyo yom. Nka. Inje bi ko banya nang gege di bakan kamanya kobugi. This stage kwanza chinge chechi pigipigi we are well known. Wono weta iga kwa ukawa sijui nini. There is a episode I acted. Ilikuwa about kisonono. So maybe nikapita alafu nasikia mtu anasema mwiseko onero bwate kisonono. Yeah, ili ni turn off actually. Interende soon unajua karonta bringa tama chanda utoroke. Inkare gotameiga omurebyo ndakabwa ngo tamama mini koruka tata akangera liye menyansuri. I cried one injiro kumera tanto de hotel kwalenge uchi. Kota kasa bengo ko ale meteng no bugati be so como so ti bil. O sabengo ko yonga ni pe. E maguma na lipa. Ko nyaranga kwa wati ji ati kwa kulia, ebo wati jenji ya 40 shillings ole goro yoro. Bamba liba terunga ne ji ngondi ndu ya. Ji ngondi ga ri sigo ru se gwi. Dani ta de kuri ba ge kiri uga. Tokaye we nyomba no monto ke te nyomba ya tigirabu, tukamenyo e direct e gatama. Ntobwa tivesa ebira kitambire mumia siali biko ire messie factory messie li miomu pa era to gachir twangu sa okuri to iko igotara ni okoro sa kwani arukama. The worst thing I can do in this world as Mr. Rural ne yoko vogeli manager aseki tatebe anga aseki manager tamati kotera nisa nakuja. Mwanu ulio ghost tari kire kinyoro, unako dress. So mimi kitu nilisema, I cannot make myself a slave to please people. Like I do what makes me happy. Nchendi chingonde. Yeah. Lakini lende. Gura hetande ganara, rusu wali moigo. So antivirus ni bonango kwa set. Na inaishia. Venye tu kamera zimefungwa. Hapo ndo mimi relationship yangu na antivirus imeishia. Ngachankaiko mwana kete nkamalenta jomba. Opo sibu gato chanda. After every 30 minutes ngo boso. Oroke enyo mbali orocha mabati mugaso agete. Mukoriga mu rubo sibu mabjo. Kariga karisko gari ke ngaine to tokata yula na kira ngora. Ya ya. Uiko ngokia ye ngokie. No bana ko number 34 ngokia ye. Ranya le batiri yao ere. Namba kwa muuliza. Namba ni ya nini unataka? It tunaweza communicate via WhatsApp. Kwani what are we doing on Facebook? Yeah, are we coughing? Are we coughing? I cried, I was like, hey, my brother, my father, my mother, come and see this. Unasikia tu ukilia tu. Tazama mbona na TikTok ni kama date gani na komboi TikTok ni. Na watching views ni 14 million to kwanera, you know? Is Joe Mauti single? Ah, mumroyo.
no muntu mungaini ene sibaya boronyi nande kandiga kotolegeza kwigo digo toli biya ugo to bidar no lega mo be bitar ramono bolo ngake bitar tes mair katke to musa choye ini chale chene ndego chia nganga sana ukara alko anda kama mar kombo na aki aki stiv tali bo ose abana banda aba ke kwanza ba kwali de skuru goro barabu ba gurira baka pigipigi oyo na gure mburi yo na gure mori lakini anyigo to bantu ba kwanda bibi nyurunga uko batenga aki please subscribe. Kuna time ekeron de shooting nko make sure mama tari komani but wakati aliona mpaka akataka ngungu kwani ready nko mkwani nare kumbe na wate excitement yeo kwani ready akagoka bono nare fani ani ntangani ekeron bwati de microphone iga yango de binga di wi kuikango sekye tona kuna ngotera na manya busena bwatu video yu nilikuja kuishtukia YouTube. So na katano kwa toke sae minataki na kuwa mtu ambaye anajulikana kenye yote. What is your ideal man? Ndiyo endele kujitoa mmoja mmoja. Okay. First, ako presentable. Yeah. Ndiyo siyezi beba chokoro yote. Hata kama uko na do brabe, siyezi kuchukua. Juko hivi ni kuchukua like kwa wazazi wangu wanambia that one. No. Mara wanyora, wandewande wago, Dharau tu ndio ni kwanga mingi sana. Kwanza madharau ndio inafanya mara yako dharau mondo kwao. Na mimi comedian na usimne mwanamuziki. Dona te mirego etaguzia moneze yangi mankolia omoise komuya. Ten ten ten. Kanyoro moise komuya. Ten ten ten. Tigago tigago.